na wako vizuri kabisa, wako kwao sasa. Yefu wamerusha taulo. Mwenda Israel Patrick Mwenda anajaribu kuweka ndani. Kontre mekataa nafasi nzuri Baleka. Tayari bwana. Jitu linalotisha katika njozi za usiku. Super duper striker. Imagine kuwa mwana Simba na striker wako ni Jackson Mjao Baleke. Goalkeeper fikirini Bakari anafikiria muda unakwenda. Ikiwa ni saa 11 dakika 41 muda futuru. Ukikaribia kabisa akiwaza iftar. Analikuta jitu jambazi uwanjani. Chini kwa likuwa Mjao Baleke. Akikandamizwa wakati wachezaji wa Yefu wakilalama mbele ya referee. Na anamuonesha kadi pale kwamba tulia bwana mdogo kwa na adabu. Wakiwaza kwamba pengine umeonewa. Lakini referee ameshafunika mweka kati. Hakika imekuwa ni siku nzuri kabisa Jumatatu ya Pasaka jukwani. Roti na anaonesha kadi ya njano. Estate inabadilika. Ilianzia hapa kwa Israel Patrick Mwenda, Israel mtu wa roho. Akamimina ndani kwa gonga ni gonge. Pata ni pate, mpata mpata ajaba leka kayo kota. Akamwambia kaka kafuturu vizuri asalamu alaykum. Hiyo hapo jitu jini limetisha Jabaleke moja kabisa moja kati ya striker ambaye anapachika bao lake la sita kwenye NBC Premier League. Jabaleke akitumia makosa ya walinzi wa Yefu kuondosha ile mpira.